hatuelewi kama kunaendelea vipi, kwa sababu tulikuwa tunajua hizo karatasi ni ziende tenda zimenunuliwa, tukaja tukafungua tukakaa tukamaliza zikawa zimeenda na engineer, tulikuwa tunasubiri majibu, na majibu yalipofika sasa ikawa ni tukae sisi wanakamati, lakini haikuwezekana kukaa wanakamati wote. Hiyo ndio shida kubwa ambayo mambo ambayo tulikuwa ni tuyakalie, lakini sasa kwa sababu hatukupewa nafasi, sasa hii ni kama tunalazimishwa kwenda Malindi kwenda kusign agreement ya hiyo kazi yenyewe ni ya kujenga vyoo. Kuna vyoo vinne ambavyo vinane viwili ambavyo vilikuwa ni vijengwe, na pesa imetoka kwa serikali ambayo ni milioni moja. Kwa hivyo hilo hitaji letu kubwa, hiyo kazi kama vile ambavyo tulikuwa tumeamua na tumekaa kama kamati tumesema hiyo kazi ikiwezekana tuipatie mtu wa Jilore Ward, contract wa Jilore Ward. Hatuna haja kupeana hiyo shughuli kwa mtu mwingine wa nje.